والتهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعزائي المشاهدين، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأرحب بكم في لقاءاتنا المباركة إن شاء الله بسلسلة منزلة الشباب في الدعوة الإسلامية. دوغوزان كتك إيماني kwanza kabisa nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, nachukua fursa hii kuwakaribisha tena katika silsila ya durus ambazo tumeziandaa chini ya mwavuli wa Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna kwa anwani ya cheo cha vijana katika da'wa. Nataraji katika vipindi ambavyo vimepita mewahi kutana pamoja na ustadhi Umar, Allah mlipe kila la kheri, akizungumzia kuhusu janna. Na sasa hivi tutakuwa tunaendelea na silsila ya kuzungumzia habari za moto, na tutazungumzia ni nani wa kwanza ambaye atakuwa wa kwanza kuchomwa ndani ya moto wa jahannam. Hadithi ambayo tuko nayo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu عنه قال أنا سيما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نممسكية متم صلى الله عليه وسلم أكي سيما إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد متوى كوانزا سيكو يا قيامة أمباي أتهكمي وانا كتوب وانداني موت وجهنم ني رجل استشهد ni mtu ambaye amekufa akiwa ni shahidi. Katika nukta hii peke yake ambayo nimeizungumzia kuna mafungu yafuatayo. Kwanza, fungu la kwanza ni hadithi ya mtume ikisema inna awwala an-nasi yuqda yawm al-qiyamati alayhi, mtu wa kwanza ambaye atahukumiwa na kumaliziwa. Kwa hiyo yuqda ni min al-qada, lakini kuna qada alayhi. Kisikia qada alayhi ina maana ile hukumu ambayo amehukumiwa ime maswali ya kuulizwa, kesi yake imesikilizwa na imemalizika, hiyo ndio yuqda alayhi. Kwa hiyo ina maana kama ni wa janna awe ni wa kwenda katika janna, kama ni wa moto moja kwa moja awe ni wa kwenda katika moto. Ustushhida ni mtu ambaye amekufa shahidi. Imetumika lafdhu ya ustushhida ikiwa ina maana ya talaba shahada, ametafuta shahada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na akaipata, au ameitafuta shahada kwa ajili ya lengo ambalo litakuja kubainika hapa na hiyo shahada akaipata. Hadith utaona wazi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukataa kwamba mtu huyu hakufa shahidi, kwa sababu hukumu ya dhahir ambayo amekufa nayo na namna watu walivyomuona, namna alivyokufa, amekufa kwa hukumu ambayo iko wazi ya kwamba amekufa shahidi. Ndio maana mtume akasema ustushhida. Lakini ukija kuona uhakika wake ni kwamba shahada ambayo ameipata inda Allahi ghair mu'tabara, shahada ambayo ameipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala haizingatiwi, kwa sababu haikuwa na vigezo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavitaka. Fautiya bihi, yule mtu ataletwa. Fa'arrafahu ni'ma, ataonyeshwa ni'ma ambazo huwa mashuhada wanazipata, na ile hali ambayo amekufa nayo, neema ambazo angezipata, ataonyeshwa kwamba hizi ni neema ambazo mashuhada wanazipata, kama we namna ulivyokufa hizi ni neema ambazo ungezipata. Hiyo ndio maana fa'arafahu neema, ataonyeshwa zile neema ambazo alikuwa azipate. Fa'arafaha, na kweli atakiri na kukubali ya kwamba kweli ni hali ambayo mimi nilikufa nayo, na hizi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi watu ambao wanakufa katika hali kama hii. Qala, Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza fama amilta fiha, je, hiyo hali ambayo umekufa nayo, hii hali ya neema ambazo ulikuwa umeahidiwa, fama amilta fiha,
umefanya kazi gani ili uweze kuzipata neema kama hizo. Qala, yule mtu ambaye amekufa shahidi atasema, qataltu fika hatta stushhidtu, nimepigana kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala, hatta stushhidtu, mpaka nikafa nikiwa ni shahidi. Kwa hiyo utaona hali ambayo inazungumziwa si hali ya aina za shahada ambazo ni ashahadati sughra. Shahada, kwa sababu mtu kufa shahidi kuna aina tofauti za shahada. Shahada ambayo inazungumzwa hapa ni shahada ya mtu ambaye amekufa katika saati al-wagha, akiwa yuko katika vita, fi saati al-qitali, akiwa katika maaraka, akiwa katika mapambano ya kivita, ndio anasema qataltu fika hatta stushhidtu. Qala, Allah subhanahu wa ta'ala tamwambia, kadhabta, wewe umesema uongo, walakinaka qatalta, lakini wewe ulikuwa ukipigana, li an yuqala jari, ili watu wakusifu kwamba wewe ni shujaa. Qatalta li an yuqala, umepigana ili watu waweze kusifu ya kwamba wewe ni jasiri, ya kwamba wewe ni shujaa. Faqadi qila, na kile ulichokitaka umeshakipata. Faqadi qila, ile sifa ambayo ulikusudia umeipata. Thumma umira bihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamuamrishia huyo mtu ambaye amehukumiwa, ambaye alikuwa amekufa kwa hali ambayo ni shahidi, fasuhiba ala wajihi, atavutwa na kuburuzwa kupitia uso wake, hatta ulqiya fi an-nar, mwisho atupwe ndani ya moto wa jahannam wal iyad billah. Huyu ni mtu wa kwanza miongoni mwa watu wa kuingizwa mwanzo ndani ya moto wa jahannam. Mtu mwingine ni rajulun ta'allama al-ilma, ni mtu ambaye amejifunza ilmu, amesoma, ameitafuta ilmu kwa kila aina yake, kwa kila mbinu zake, kienda katika hilaki za ilmu, kienda katika madaris na akasoma, wa'allamahu, na akaifundisha ilmu hiyo, sio tu kwamba amesoma bali akafundisha, waqara al-qur'ana, na akaisoma Qur'ani vizuri, fa'utiya bihi, hizo neema zote ambazo amezitenda na ile kazi ambayo ameitenda, ilmu aliyoisoma, utendakazi wa ilmu, Qur'ani aliyosoma, vitaletwa. Fa'arrafahu ni'ama, na ataonyesha hizo neema ambazo alizitenda na ataziona kwamba kweli ni kazi ambayo nilitenda. Fa'arafa, na atazijua. Qala, Allah subhanahu wa ta'ala tamuliza, fama amilta fiha, hii ilmu ambayo ulikuwa ukiitafuta, hii ilmu ambayo ulikuwa ukifundisha, hii Qur'ani ambayo ulikuwa ukisoma, fama amilta fiha, ulizifanyia kazi kwa utaratibu upi, ulizifanyia kazi kwa msingi upi? Qala, atasema, ta'allamtu al-ilma, mimi nimejifunza ilmu, wa'allamtuhu, na nimeifundisha, wa qara'atu fika al-Qur'ana, na ya Rabbi, qara'atu fika al-Qur'ana, nimesoma kwa ajili yako Qur'an. Qala, Allah subhanahu wa ta'ala tamwambia, kadhabta, umesema uongo, walakinaka ta'allamta al-ilma, lakini wewe umejifunza ilmu, umeitafuta ilmu na ukaipata, liyukala alim, watu waweze kusifu ya kwamba wewe ni alim. Wakaraata al-Qur'ana, na umeisoma Qur'an, liyukala, ili watu waseme, huwa kariu, huyu ni msomi mzuri wa Qur'an. Fakadikila, na kile ambacho umekitafuta, kadikila kimesemwa. Sifa uliyoitaka ya kwamba wewe ni alim, umeambiwa. Sifa ya kuambiwa kwamba wewe ni qari, uliambiwa. Thumma umira bihi, kisha Allah atatoa amri na kuamrisha malaika, fasuhiba ala wajihi, atavutwa na kuburuzwa kupitia uso wake, hatta ulqiya finnar, mwisho atatupwa ndani ya moto wa jahannam wal iyadh billah. Mtu wa tatu miongoni mwa watu ambao watatupwa ndani ya moto wa jahannam mwanzo kabisa ni rajulun wasaa Allahu alayhi, ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala wasaa alayhi, amemkunjulia na akampa ukwasi wa mali. Wasaa alayhi, Allah amempatia saa katika mali ya kutosha. Wa a'tahu min asnafil mali kulli, na Allah subhanahu wa ta'ala akampatia katika sampuli za mali zote. Kimaanisha mali tunakusudia kama ni madini alikuwa nayo, kama ni mifugo alikuwa nayo, kama ni mashamba alikuwa nayo, pesa alikuwa nazo, yani utajiri alikuwa nao, na akawa anasifika kwamba kweli yeye ni tajiri. Fautiya bihi, siku ya kiyama yule mtu ataletwa,
Baada ya kuletwa, fa'arrafahu ni'ama, atatambulishwa na kufahamishwa juu ya neema ambazo alikuwa nazo. Fa'arrafa ni'ama, ataonyeshwa zile neema ambazo alikuwa nazo. Fa'arafaha, na atazijua, na atakiri kweli kwamba hizi mali kweli zilikuwa ni mali zangu. Utajiri huu ulikuwa ni utajiri wangu. Nilikuwa ni tajiri na nasifika na mali ambazo nilikuwa nazo. Na hakuna sehemu ambako tunaishi isipokuwa kuna watu ambao wanasifiwa kwamba fulani ni tajiri. Miladun zamanil anbiya. Toka zama za mitume, zama za mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za masohaba, zama za matabiina, kuna watu la shaka walikuwa kisifiwa kwamba fulani ni tajiri, fulani ni tajiri. Hiyo ni hali ya kawaida ya watu kufahamika kwamba ni matajiri. Walaisa hadha min al-aib, wala hii si katika aibu, wala si katika vitu ambavyo vinampunguza mtu cheo chake katika dini na thamani yake katika utu. Lakini hivi ndivyo tunavyokusudia. Kasema fa'arafa, ana tazjua, kala Allah subhanahu wa ta'ala tamuliza, fama amilta fiha, hiyo mali ambayo nimekupa, fama amilta fiha, umeifanyia kazi ipi? Kala atasema, ma taraktu min sabili tuhibbu an yunfaka fiha illa anfaktu fiha lak. Ma taraktu min sabili, hakuna njia yoyote ambayo mimi niliacha. Ni maskini, ni mayatima, ni wafungwa, ni wajane, ni sehemu za ilmu, ni sehemu za misikiti, ni madaris, kuchimba visima, kujenga barabara, vituo vya watu wanaohitaji kusaidiwa. Hakuna mashari'i alkhair, hakuna miradi ya khairi ambayo ya Rabbi unataka watu wajitolee, illa isipokuwa anfaqtu fiha lak, nimetoa katika njia hizo kwa ajili yako. Qala Allah subhanahu wa ta'ala tamwambia, kadhabta, umesema uongo, walakinaka fa'alta, lakini wewe umeyafanya haya yote, liyukala huwa jawadu, ili watu waseme fulani ni mkarim, fulani ni muema, fulani ajitolea katika mali yake, liyukala huwa jawadu, wakusifu kwamba wewe ni mkarim. Fakadikila, na yale ambao liyataka, yalisemwa. Thumma umirabihi, kisha mtu ya tamrishwa. Allah subhana ta'ala tamrisha malaika, fasuhiba ala wajihi, ataburuzwa kupitia uso wake, thumma ulqiya fi nnar, kisha atatupwa ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah, hadith akhrajahu al-imam Muslim. Ndugu yangu katika imani, mpenzi mtazamaji, katika hadith hii tumetaja watu watatu, na watu hawa wote ni watu ambao matendo waliyoyatenda kwa mtazamo wetu sisi binadamu ni sifa bora kabisa. Wa kwanza, mtu ambaye alikuwa ni shahid, amepigana fi sabilillah, amepigana jihadi fi sabilillah, mwisho akafa kwa sura ambayo ni shahid, na wanadamu walisema ya kwamba kweli fulani ni jasiri, fulani ni mtu ambaye ni shujaa, fulani haogopi, hana haja na tamaa ya dunia, yeye yuko tayari kufa kwa ajili ya Allah. Qila wa qila wa qila, sifa hizo zimesemwa, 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 lakini kumbe siri ya moyo aijuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anamiliki mioyo. Yeye aliyafanya hayo yote kwa ajili ya dunia, ameyafanya hayo yote ili aweze kutafuta sifa, watu waweze kumsifu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, hivi mjahidi wa kikweli nani? Mtu ambaye anapigana kikweli nani? Akaulizwa, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, rajulun, katika watu hapa duniani kuna mtu ambaye yukatilu lidhikra, yukatilu lilmaghnam, kuna watu ambao wanapigana kwa ajili ya kuandika record, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu, kuna watu ambao wanapigana kwa ajili ya kutaka ngawira, kuna watu ambao wanapigana liyara makana, ili aweze kuonekana nafasi yake na ongeze cheo hapa duniani. Faman fi sabilillah, katika hao wote nani ambaye anapigana katika njia ya Allah? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yote ambaye anapigana ili neno la Allah, ili dini ya Allah iwe ni ya juu, iwe ni thamani, fahuwa fi sabilillah, huyo ndiye ambaye yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ama kuhusiana ilmu, watu wanasoma, na sasa hivi mimi hapa mbele nazungumza na nyinyi ni kiasi cha ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipatia. Huu ni mtihani mkubwa, hii ilmu
tunaitumia kufundisha watu, lakini ilmu yawezekana ikawa ni sababu ya mtu kuingia ndani ya moto wa jahannam. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na ilmu ambazo tuko nazo, ambazo tena ni chache, na ziwe ni sababu tena ya kuingia ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Tumuombe Allah jalia ilmu ambazo tuko nazo iwe ni sababu ya kuingia katika janna, na kama mtakavyokuja kujua ya kwamba maulama siku ya kiyama ndani ya janna watakuwa na neema ambayo mtayafahamu kupitia Ustadhi Omar, Allah amuhifadhi. Mengineyo ambayo nikimaliza kalima hii ni kuhusiana na mtu ambaye Allah amempa mali. Hizi mali ambazo tuko nazo, qalla am kathura, mali hizi ziwe ni chache au ziwe ni nyingi, ni mtihani. Masajid tubna bil amwal, tusiwe na shaka na hilo. Misikiti ambayo inajengwa, inajengwa kupitia mali. Miji ambayo inaimarika, inaimarika kupitia mali. Madarisi ambayo zinajengwa, zinajengwa kupitia mali. Vituo vya mayatima vinajengwa kupitia mali. Wajane wanaosaidiwa, wanasaidiwa kupitia mali. La shaka ya kwamba matajiri wana mchango mkubwa kabisa kupitia mali ambazo wako nazo katika hiyo miradi ambayo ni ya kheri. Lakini hizo mali ambazo unazitumia, endapo zikikosa ikhlas, zikawa zinakusudia riana kuonyesha utajiri wao, ni hasara. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi katika kupigana kwa njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atuhifadhi kwa ilmu ambazo tuko nazo ziwe ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atuhifadhi kwa mali ambazo tuko nazo ziwe ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. As'alullah al-karim rabbal arshil azim ayaj'ala wa iyyakum من الذين استمعوا القول فاتبعوا احسنه. تكتنا katika kipindi kingine kijacho. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.